ojuria kuma thoko ya Nyamroli County ni ya Kisumu ni maruruganite marorete wafishi nene ya rugamiriri a county ya Kisumu thutha wa ifada ciao kumomorwo ifada icio cia momorirwo hwaini wa muthenya wa wakeri kiumia giki na ni ruguru wa ugitiri munene wa forithi a town ya Kisumu na ni thutha wa ihinda riria ojuria cio mahetwo makorwo mathame guthira kuringana na thirikari ya county ojuria cio magirire guthamira thoko ini ya Uhuru Complex mwena waji wa Kali. Participation ya kutuhamisha kama sisi wafanya biashara haijafanyika. Na katika soko ambayo kwamba Uhuru Market walitupatia, wamesema wanataka kutupatia, hawajatupa na hawajatuonesha nafasi ya kuwekwa. Soko tulipewa, na vile tulipewa soko, lazima njia sote ambayo inatakikana ifuatwe ndiyo tutoke. La, kama si hivyo, atuta ama na tuami na tuko hapa Nyamroli.